unafanya wewe? Habari yako? Nzuri. Na hii volume mnaweka ya nini? Voi pole ka reduce. Hebu punguza. Napunguza. Mune mtabomoa hii nyumba. Ah, napunguza. Na pesa ya maji ulete. Nitaleta pole aki. Ulibakisha 25 eh? Sawa. Haya. Sasa nani anatampa na hii kitu lakini? Nani anatampa na hii kitu? Eh? Yeye jo. Halo, John, na hii mita mulifanya aje lakini? Hii mita mulifanya aje? Na nilikuambia, na kifuniko hakuna. Hii, sawa utaileta eh? Sawa utaniambia. Aya, sawa. Calling, he has not been taking my calls. Madam. Huh? I'm CK, you know right now dad is not feeling well. We are trying to call you. So who's who? Who is who? Who's feeding who? Who is feeding who? What do you mean by that? I know you boss. You boss daughter? No. Yes, of course. Why are you not taking dad's call? You're not taking you know, my this call. This one is off. You don't have my other number. What other number? How am I supposed to know that? This one is general. This one actually, is there was somebody who was supposed to. How many? Can you? Let's get in. Look at this place. The way it's dirty. It's me clean. I clean. I clean morning. Morning. Cut. Come. Meow. You see? Hapana. Hatuelewana kiateka. Kitu ya kwanza, you know that, kwa biashara usiposhika simu yangu, hivyo ndo takosana. Because we can't do any business without your phone being on. Sasa ziwaje ni kueleze. Sasa unajua mzee alisema, ataniongezea pesa. Sasa pesa inatokea wapi na wewe kutoshika simu? Amujawe niongezea, sasa nyinyi mnachukua tu. Your account full, pocket, my pocket, empty. So it's like no. You don't want the job. You know I can't take over this job. No, don't take a job for me. I can take this job. This place is clean. It's safi. Excuse me. It's safi. Excuse me. Ilita yote huku hivi. Ona drainage. Look at this. Come. This come. Rain. Look at this. Rain beat from up. No. That's not an excuse. Let me tell you that's not an excuse. So, let's And what I'm mad at you, you're not picking my calls. I had like 3 clients who wanted to get it. No, tunaleona na wewe. Lakini kitu enye nimekasirika ni simu kutoshikwa. Na bila hiyo biashara haiwezi fanyika. Hii ni general, hii ni private. How am I supposed to know that? Hamna private yangu. Nani anafaa kujua hiyo? Right now dad is not feeling well. Sasa. How am I supposed to get up for that? Sasa itakuwaje. Lakini madam, this place I wash. Nani niliosha mimi asubuhi. 5 a.m. Jogoo ku wake up in the morning, I wash. Sasa hapa tunashindana. No Sindio? Madam, no madam, boss. Apana, you know boss. Tunashindana kwa sababu nakwambia hapa ni pachafu. Haushiki simu. Mimi ninakurespect madam. Eh? Na ndio nakwambia niliamka asubuhi jogoo iki 5. Nikaanzia juu. Hiyo ni umbwa ama ni jogoo? Ni umbwa ama jogoo? Ya huku inajianga hivyo. Sasa madam acha nikuonyeshe sasa iko na repair. Sasa kina John unajua John walitoa mita, walitampa na hii mita. But uelewani mambo ya simu kuu unashika simu. Tafadhali. Hiyo mtafika. Mambo ya mita tutafanya. Madam, lakini simu tufanye. John, kuna watu wajalipo hapa. Asijakula pesa. Sorry. Kuna watu wajalipo hapa. Nasi ati nimekula pesa yenu. Unaona? Kama huyu ako na deni since corona. Ananiambia atanipea receipt kwa sababu haufai kushika pesa. Si ana wananipea cash na waende una bank na change pesa tutakuwa shua aje imefika na change sasa si mzee aliniambia nisiweke kwa account mko na loan mko na loan hiyo imetokezea wapi sasa baada mkuja nikuonyeshe I wake up 5 I wash eh madam boss yangu boss madam nilikuwa nakwambia this route hapo unaona kuniweka hii Pesa mlituma, we didn't have for this. Hakuna maji ya kunawa watu wakiingia.
hii msimu ya corona. Manji unajua? Kanjo wamefunga. Kanjo wamefunga, si nilikwambia jua kali nilikutuma ununue ikuwe kwa entrance. Yaani madam. Saizi hapa watu wakikuja. Sasa unajua? Watu wa nyumba wakikuja watafunga nyumba. Sanitizer iliisha madam. Sanitizer iliisha. Unanielewa? Na ulisema? Sasa nilikuwa nimeandika budget. Unajua nitaka uhakikishe. Madam, nilikuwa nimeweka budget. Umeweka budget lakini hapo heri kungekuwa na maji imeisha. Tanki. Tanki kuna shida gani? Imetoboka. Imetoboka maji. Sasa hii tanki imetoboka. Haina pressure. Sasa uko chini, aisomi madam, unanielewa? Aisomi. Sasa hii mtalete mpya. Umepanda tu kona? Tabidi mwelete mpya. Inaka imejua sasa imetoboka wapi? Maji hakuna madam. Hii ni pombe. Sasa ndio nikuelezea. Na sasa huku umeachilia. Hata nguo zenye zinaanguka uwezi ambia mko na group. Boss, WhatsApp, yani waliniliftisha. WhatsApp group walinisi unajua mambo. Walikuliftisha kwa sababu hawawezi kukuambia kitu au shiki simu. Na hiyo ndio tenants wamecomplain. Alafu madam, sasa ni tenants wanalia hakuna hanglines. Angela instabidi umeweka. Utanituma niende Kikomba. Sawa, hiyo tutarekebisha, tutarekebisha. Lakini mimi mwenyewe nitaleta. Wewe ukipatiwa pesa ndogo, hii hanglines umeongelea siku mingi. Hanglines haifiki. Hanglines haifiki. Nilihesabu, nikaona zinafaa kukua 15. Sasa 15 ukipiga kamba moja 1500 kamba moja ile strong. Ile mtu ananika blanketi aiwa. Na nini na pressure? Yeah. Nini na pressure? Sina taribu kukuelezea madam. Sawa. Boss, sasa alafu. Sasa iko I think that's all. Lakini madam ningependa mweke CCTV. Sababu juzi wameiba huko. Walipitia wapi? Wameiba huko. Sasa nasikia ule kijana wa Subaru, kuna kijana wa Subaru hapa. Anaitwa Jonte. Jonte. Sasa na huo DM yake anaitwa bibi yake sasa. Sasa na useme ati niko na mdomo madam. Sina mdomo, sina mdomo. Na kuambia vile watu waliibiwa. Sasa lakini si hapa. Si huku kwetu, huko hakuna hii mchezo. Sasa Jonte alipatikana na Vero. Vero wa huku. Sasa madam wakaanza kupigana, wakapigana. Wanapigania wapi? Wakapigana. Sio walikuwa natuona damu huko. Watu wakakuja wakajaa. Sasa watu kujaa, eh? Nini zikaanza kuibiwa patipati kwa stairs. Huyu anasema huo kiateka huko. Kiateka Balenciaga imeenda. Kiateka patipati imeenda. Pia unajua Balenciaga? Flop imeenda. Unanielewa? Balenciaga madam unajua mnafahamu niongeze mshahara by the way. Unanielewa? Mnafahamu niongeze mshahara, eh? Lakini ndongo wewe. Na cheka na wewe lakini sina ubaya. Shida yako ni moja sina tu. Sina ubaya na wewe ni nani? Shida yako ni nini? Wacha na. Naenda kumwambia asiweke nguo huko. Huko kuna nini? Sasa madam unasikia? Sasa inafaa mniongeze pesa na mimi nianze kung'ara. Unajua hii longi ndio nilitoka nayo, mlianika nayo. Ndio hii inafaa. Hamuna mniongezee mshahara. Hebu hiyo maneno muongee na mzee. Nani landlord? Mwambie. Babangu ana shida ni saizi tu pressure imepanda. Hii mambo ya COVID hafai kufika huku na umri wake tena haumruhusu akuja ya interact na kila mtu. Unajua lakini lazima tumchunge kama mzee. Ako na COVID ama? Sijasema ako na COVID. Nimesema saizi na umri wake hafai kutembea tembea saizi. Na ule mzee sasa ndio mimi nikija nikikupigia simu ushiki niko na shughuli zingine. Hii sio nyumba peke yake tuko nayo. Na huyo mzee niliona tu masiku yake yamefika. Na nilijua tu ni mimi nitachukua hapa. Madam mtanipea ile nyumba. Na nilijua masiku yake yamefika. Na madam sasa unajua pale chini mtanihamisha kwa kona. Umesema nini? Hebu rudia venye umeongea. Nimesema masiku yangu yamefika ya kuhama chini nikuje juu. Munipee ile two bedroom. Two bedroom. Utanipea tu ile nyumba huko chini. Kwa two bedroom ina maanisha hakuna mshahara. Utaishi hapo haina shida. Si bibi yako anafanya kazi. Madam, hakuna mshahara hapo. Wacha nikwambie hakuna mshahara. Sasa madam umesema aje? Mimi nimesema chunga kazi yako. Kitu ukumbuke tu ni simu na uhakikishe usafi. Sasa hiyo maneno ya. Na nani aliweka hii hapa? Hii ni nani waliweka? Nani aliweka? Wanaitwa prof, akina prof waliweka. Waliweka na ruhusa ya nani? Wakatupea, walinipea password ya wifi. Alinavua hata niku. Sasa password na wameweka hii simame.
Unajua si wenyewe tutaanza kutoza ushuru? Hii ni booster. Eh, ni booster na najua si. Unajua kuna watu hawana network huko chini madam. Hawana network. Sasa wakaniambia wakiweka hii, waliweka hii in fact. Hata ni miango, si unaona inasema nini wifi connected. Si unaona? Ulisema una wifi umetolewa WhatsApp group kidogo huko tena. Madam unajua kujichanganya hapo ndio ngondo tunakosananga. Unafahamu ni upgrade. Unafaa tu mni upgrade madam. Madam leo umenya. Madam leo. Na ile ulipeleka wapi ile shubaru yako? Ile shubaru hiyo niliachia vijana. Niliachia vijana. Saizi unajua ni mimi ni mtu nimetulia saizi. Sasa mwanda mkuu naona hata mimi nilikuwa naona. Mninunulie nini baiskeli. Nilikuwa nakimbia unajua nikikimbia huyu akinituma tap na kimbia huyu akinituma. Mabili ya maji. Bili ya maji nakimbiza huko. Akinipea rent ndio nakimbiza bank. Sasa hiyo maneno si utafanya hivyo madam. Mnunulie taba ya baisikeli. Angalia maneno. Wewe fanya kazi yako vizuri. Otherwise tuko salama. Yule mzungu mliachana madam. Huyu haizi niacha. Aniache aende wapi? Ah. Niache niende wapi? Alisikia uko na Nigeria, mnaija. Unaija si unajua sasa oga unapenda hizi. Ama umesahau? Nyinyi wa Kenya nyinyi hamwezi niweza. Mimi nawaambia. Mimi nawaambia peupe. Unajua madam wewe. Chao madam. Sasa tafikishia mzee report umwambie tunataka wifi tunataka nani electrician mpya alafu mpange mshahara yangu mniongeze mshahara ni sisi kuamua kama tuongeze mniamshe mniamishe kutoka ground mniweke hapo juu ya baridi sawa otherwise madam wewe fika si unajua makafi iko kafi iko na nani yana achana na achana hayo ni pikipiki sio vijana wa Subaru wao. Na kuna mwingine hapa na nitamfukuza madam, nitamfukuza. Anafanya nini? Analeta. Sasa hiyo ni shughuli yake. Yeye bora analipa rent on time. Me don't have a problem. CCTV nafai wekwe. Sasa kama mtu anakuja na mtu wake na unafaa uchunguze anakuja na nani. Kwanza wewe nimesikia mambo yako. Nasikia unapelekaka kuna huyu mama amecomplain umeshikana na msichana wake wa kazi mpaka anakufulia nguo za ndani. Hata nashuku sana mambo yako. Madam. Wacha nikwambie hiyo itabidi uache. Madam. Hiyo kwenda kushikana na wasichana wa watu wa kazi. Ni uongo. Anapata wewe umechanganisha nguo zako za ndani na za watoto wake. Akikalecha ataniona. Na najua nikalecha nikwambie maneno. Wewe acha. Kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Madam lakini vitu kama hizo unafanya kivyao. Yaani mtu kama huyu akienda utafanya nini? Madam sasa wewe tufanye aje? Wacha ni kafyu masaa ya kafyu inafika. Sawa. Nataka kufunga. Lakini rekebisha hiyo. Sasa utasalimia mzee? Aye. Haya. Na nini masiku zake ziko karibu tu mtaniambia?